Na wale watu wanahofia ati Mount Kenya kuna moto. Ati huko Mount Kenya watu wasikilizani na watu wanasukuma serikali. Nataka kuhakikishia watu ya Mount Kenya region bado tuko nyuma ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu gani? Rais aliweka ahadi na sisi. Na wakati Rais William Samoei Ruto alikuja kutafuta kura, alikuja peke yake. Akajitafutia kura na hakuna hata moja wetu anaweza alinga ati yeye alitafutia William Samoei Ruto kura. Hawa watu walikuwa wameamua ati kura yao ni ya William Samoei Ruto. Na siku ya leo hawajasema ati William Samoei Ruto lazima aletwe Mount Kenya na mtu fulani. William Samoei Ruto ako na haki ya kutembea Mount Kenya region. Fili alitembea akiomba kura yake, aje aombe kura yake kwa wananchi. Na wale watu waliandamana nao warudi tena. Wale ambao walimtetea MCS, members of parliament, senators, governor wako tayari bado kuungana na yeye. Na yeye ako na haki ya kuunganisha Kenya mzima. Na hatutaki rais aweke kwenye siasa ya misingi ya ukabila. Maanake kuna watu siku ya leo wameanza kugawanya wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Na hata sio misingi ya kikabila peke yake. Hata hapa Mount Kenya region wameanza kugawanisha watu. Wanaanza kusema huyu ni wa Murang'a, huyu ni wa Embu, huyu sijui ni wa Kerogoya. Na wakifika hata Laikipia tunaanza kugawanya watu. Huyu ni wa Teto, huyu ni wa Madhera, huyu ni wa sijui wapi. Sasa hiyo siasa lazima wa Kenya wakome. Kwa sababu rais kasi yake tulimpatia. Na kama wewe uko na malalamishi ya watu ya Mlima Kenya, uje utuelezee kama kiongozi malalamishi ni gani ya watu ya Mount Kenya. Rais alikuwa Meru jana. Maneno ya maziwa. Uambie watu ya Meru na Mount Kenya region. Rais ametuagusha kwa sababu bei ya maziwa ni baya Mount Kenya region.